siku ya Mungu ijayo itakuwa ndio le 23. Hapana le 30, le 23 ndio tutaenda kuombea watumishi kule. Na tutafanya ibada zetu sawa kawaida, nyuma ya zile ibada ndio tutaenda kule kuombea wale watumishi wetu. Sasa tumalizie pale maneno ya kawaida na ya mili. Nitapima kusoma maneno machache. Lakini ninaomba kwa heshima tusimame. Kama ninatosha kashule yangu, hakuna mwenye nitaambukiza hapa. Lakini niko na mikrofoni ya mimi mwenyewe na hakuna mwenye ataisemea. Ndiyo maana ninatosha yangu kashule. Tafungua Biblia zenu, ninataka kusema asante kwa Mungu kwa yale maneno nitakayoyasoma. Daniel sura 2 mstari wake wa 12. Daniel sura 2 mstari wa 12. Mbona ninaona wengine hawana Biblia, ikakuwaje? Promise you. Biblia ya mbingu wako. Mbona unafanana sawa umejua kusoma? Na wewe. Watu watakuwa wanachekea watazani mnapoka na ilipeleka mbingu kusoma. Kila mtu anapaswa kuwa na kitabu chake. Sasa tusome. Nilisema sura 2 mstari wa ngapi? 12. Tusome. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uwezo ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa, naye ufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Amen. Amen. Tushangilie Mungu kwa ndugu zangu, Mungu asifiwe. Amen. Ninaendelea katika mafunzo ambayo mko mnafuata kwa redio. Mungu anaitwa Bwana wa nyakati na majira. Bwana asifiwe. Amen. Lakini pia anaitwa Mungu wa milele na milele yote. Mungu asifiwe. Na hapa tunaona ya kwamba ana uwezo wa kubadilisha majira, matokeo, les circonstances. Mungu anaweza kuzibadilisha. Lakini pia anaweza kubadilisha nyakati, le temps, le moment difficile. Mungu ana uwezo wa kuibadilisha. Jina lake na libarikiwe. Ile ni ya pekee. Lakini Mungu anaweza kushusha wafalme. Maana yake akiweza kushusha wafalme, kila mtu anaweza kushushwa na yeye. Mungu anaweza kumilikisha wafalme. Maana yake ni yeye anaweka watawala. Useme tu amin. Amen. Na mwenye anataka, Mungu anaweza kumweka atawala. Amen. Hata wewe kama Mungu anataka, anaweza kukuweka utawala. Sababu gani? Sababu yeye ndiye Mungu. Amen. Jina lake libarikiwe. Amen. Kukua kwetu hapa, ninapenda kusema ya kwamba ni Mungu. Amen. Kama shetani angelikuwa na uwezo wote, hatungelifika hapa. Lakini kwa kuonyesha shetani ya kwamba unaweza kufanya vyako na watu wako, lakini nina wakati wangu. Hii ni interpellation kwa watu wote, ni habari Mungu anatuma. Ya kwamba chenye kiko na mwanzo na mwisho
ukopi. Makusudi ya wanadamu ni makusudi yao. Inaweza kuwa na mwanzo, lakini usiogope sababu mwisho wa makusudi yenyewe utafika. Shetani na watu wake wako chini ya mamlaka ya Mungu wenu. Mnapaswa kujua hili. Mungu anaweza kumwachilia kusudi aone reaction zetu. Wakufukufa ndani ya kuumia mioyoni, mashaka, kuachana na Mungu, wenyewe wanaabudu Mungu sababu ya nyakati. Unaweza kuwajua ile mambo Mungu anayoyafanya yanayotutisha, ni kutafuta pia ujue uko na nani na nani hauko nani. Ni kutafuta kucheua. Ninawaambia mara tena, Mungu yuko. Amen. Sifa kwake. Amen. Kwa njia ile mshangilie na baadaye. Ninasoma aya ya 84 ya kile kile kitabu. Biblia inasema hivi: na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Amen. Amen. Wapendwa wa Kristo, hii habari mnaijua, nilishawafundisha hii. Lakini nilirudi pale juu ya Mungu wa mbinguni na jiwe ambalo lilitengenezwa mlimani bila mikono ya wanadamu. Musemi tu amin. Amen. Niko ninafundisha siku hizi zote juu ya Yesu. Sababu dini nyingi leo wanahangaisha watu. Dini bila Yesu halitofautiani na ile ya mababa zetu ya Liangombe, ya Kango, ya Muhima, ya Maeshe, ya Mpalala, ya Kipinikiti. Inafanana tu. Dini la Mungu ni Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndani ya hii ndoto ya mfalme, mliona namna gani zile falme hizi zilisimama. Lakini baadaye mfalme anaona ndani ya mlima kuko jiwe moja ambalo linatengenezwa na linakamata kile kisanamu, linakipondaponda na majiwe na oru na matope, vyote vikaponekana vikawa tikitiki, nafasi ya ile sanamu haikuonekana tena. Danieli wakati anapata ufunuo wake, ni pale alimshukuru Mungu wa nyakati na Mungu wa majira. Anashukuru Mungu wa nyakati sababu Mungu anakuwaka na wakati katika mkono wake. Mungu hadepandre hayuko chini ya wakati. Mungu iko nje ya siku na nje ya miaka. Sababu gani? Wakati siku zilikuwa haziko, Mungu alikuwa. Mungu hadepandre hata na hii dunia tunaishi ndani. Na mbingu Mungu hadepandre maana yake ni hategemei. Hategemei hata mbingu yenyewe iko kule kwake. Wakati mbingu ilikuwako, ilikuwa haiko, Mungu yeye alikuwako. Sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Maana yake alikuwa pale bila mbingu, bila nchi.
Mwisho niulize alikuwa wapi? Alikuwa ndani yake. Na mbingu na nchi zilikuwa wapi? Zilikuwa ndani yake. Sasa mbingu na nchi zitatokea, zitatokea katika kinywa chake. Akasema mbingu iwe ikawa. Akabaki mbinguni. Mwisho akatengeneza malaika akae na wamalaika wake ndani ya ile mbingu yake. Wakati alitaka tena ule ule wakati akasema na nchi nayo iwe iende ikaliwe na wanadamu. Ikatoka ndani ya Mungu ikawa nchi. Maana yake Mungu ndiye asili wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ile ndio wanaita Mungu iko nje ya vyote. Ndani ya ile wanaita transcendance ya Mungu ni ile iko nje ya vyote, lakini pia iko ndani ya vyote sababu yuko hapa kwenye tuko. Na yeye anasema Mungu ni maître de temps et de circonstances. Bwana wa nyakati, Bwana wa majira. Maana yake ni nimesema Mungu ndiye aliweka wakati. Na wakati aliuweka kwa ajili ya wanadamu sababu tuko na siku ya kuzaliwa. Yeye Mungu hashughuliki na wakati. Mungu haishi ndani ya siku. Hapana. Mungu anaishi ndani ya wakati unaoitwa sasa ya milele. Maintenant éternel. Ni mule Mungu anaishi. Alikuwa ndani ya ile sasa yake, iko ndani ya ile sasa yake, na baada ya sisi kutoka duniani atakuwa ndani ya ile sasa yake. Mungu asifiwe. Amen. Bwana wa nyakati na majira. Kila majira iko chini ya kontroli ya Mungu. Sababu gani? Sababu Mungu anajua mwanzo wa tukio na anajua trajectory ya ile tukio na anajua kwenye atakaisimamishia. Musabu kwa amina mkitaa. Ile inaonyesha ukubwa wake. Mungu ndiye anaweka wafalme. Tunapaswa kuwaheshimu sababu wanawekwa na Mungu. Ile ni ya lazima. Hatuwezi kuikontrolli. Lakini sisi tulisema hivi, tuliambia wakubwa wetu waende kwa wakubwa wao wa dini kule Kinshasa, wawaambie kama tuko mécontent, hatuna furaha yoyote sisi kabisa. Sababu mtu mmoja mwenyewe iko Kinshasa wa Katolika, wa Kristo, wa Protestants, ya naangaje makanisa zote za Mungu. Na wanasema tunakubaliana na serikali makanisa zifungwe. Pale tunasema wafanye angalisho sababu kanisa haliko lao, ni kanisa la Mungu. Ni yeye alisema nitaliweka kanisa langu na wala misingi ya kuzimu haitanishinda. Philadelphia ilianzishwa na sisi, lakini haiko yetu. Mwenye Philadelphia anaitwa Mungu wa mbinguni. Amen. Yesu Kristo mwana wake aliyetoa damu yake kwa ajili ya hii kanisa ndiye mwenye hili kanisa. Sisi wote wenye tuko hapa tuko watumwa, tuko watumishi, tuko wachungaji wadogo, tunangoja mchungaji mkubwa atajitokeza. Na decision yangu haipaswi kufunga hili kanisa sababu haliko langu, ni kanisa la mwenye nao. Na ninapenda kuambia watu, hata ni ujumbe wa ubebe polisie, beba kwa rais, umwambie afanye angalisho na kanisa la Mungu. Mtu akicheza na kanisa, hachezi na kanisa. Unajua kama zamani, nyinyi watu ya zamani mnajua, mtu akikuja na umbwa yake kwa mwenzake, ile umbwa ukifika na unasikia wanakamata fimbo, wanasema mpige ile umbwa. Kama ulienda na umbwa yako na wewe utoke uifuate, haiko umbwa wanafuata, lakini ni wewe wanafuata. Na naye gusa Israeli anagusa mboni ya jicho na Mungu. Na naye gusa kanisa anagusa mateso ya Yesu Kristo. Amen. Unamuumiza.
Mnakumbuka Sauli alikuwa watu. Alichinja kabisa. Na kabisa ni sambarana. Haiko nao ndio mara ya kwanza ukabisa linaingia ndani ya frustration, woga, matisho, hapana inakuwa. Lakini Sauli sana enda Damascus. Yesu anashuka. Alikuwa na wakati wa kuua, lakini alikuwa na wakati wa kukutana na Yesu. Amen. Na Yesu sana kutana naye anamwambia, anamwambia Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Sauli hakugusa Yesu, lakini aligusa mwili wake. Kanisa linaitwa mwili wa Kristo Yesu. Ndio maana wewe unapaswa kujilinda, ujitakase, na dhambi ikiingia uitengeneze, sababu uko mwili wa mtakatifu mkubwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Sauli alitesa kanisa. Yesu akamwambia, kwa nini unatesa kanisa? Lakini Yesu anamwambia, kwa nini unanitesa? Wanaokufuata sisi kama kanisa hawatufuati sisi, lakini wanafuata mwenye kanisa. Na angalishi ukijichonganisha na Mungu utapata problem. Nilizungumza na makamu sababu ndio niliona, lakini mzee Stefano ulikuwa na Andre alikuwa nadhani mwendo wa pili, lakini ulikuwa ule wakati nadhani ulikuwa shemasi. Hapa mtu mmoja aliingia hapa aliitwa Kitima bini Ramadhani. Tena wakatufundisha makanisa wakisema siku ya Mungu hakuna kusali. Mtu mwenye aliingia kanisa atakutanana na embe. Tukafunga milango. Tafanya nini? Mwende mgoye mwami. Basi wakaenda wakwenda. Sisi tukawakiana na mikono kumachafu. Tutasemea wapi? Kitima atakuya. Kwanza Yesu sikumbuki kama aliaga tena. Bo, mandarini tukaingia na watu watatu. Tukamwambia hivi. Musema Mnyarwanda aliangukaja ndani ya ngombe na ngozi ya ngombe. Sali ndara kujiangalia wakamwambia kuna ngombe hapo moya ilikufa, ngozi hii utie kitu. Akakamata ngozi akaibeba. Sasa afika katikati ya zingine akaanguka ndani ya zile ngombe. Ule Mnyarwanda akisema sema hizi ngombe ziko hapo kifo. Ninabeba hii maiti ya moya, lakini na zingine zinabakia nazo zitakufa. Ule wakati Kitima akaenda akafa. Hakuishi tena. Embe yenye ilikuwa inafunga makanisa nayo ule wakati nayo ilikufa. Embe leo ni kuzoga jembe za shule. Na batonseye ya baraisi na batonseye ya baguverneur mfanye angalisho upande mashauri mazuri. Mtu akipiga na kanisa utalipiga, lakini siku utakutana na Yesu atakuumiza jembe za shule. Si mnaona kama Sauli baadaye alipofuka macho. Wewe njoo ndani bwana, sikuta na si Sauli. Lakini ungali na bahati vomye tarte jamais. Ningali ninaweza kumsaidia. Basi Bwana akamwambia uende kwa mtumishi fulani yule ambaye uko mnataka kumua, ndiye akuombee usije upate kuona. Na ujazwe na roho na baadaye utateswa kwa ajili yangu. Sababu nilitia mimba na wewe mtatiwa mimba. Amen. Ukicheza na kanisa unacheza na Mungu. Acha kanisa liendelee. Sababu gani? Kanisa ni jiwe, ni la mwenye jiwe lililochongwa katika mlima bila mikono ya wanadamu. Mungu za sijui kama ndio za banani. Kuna paka watu pamoja hapa naitwa majinji. Injibo ababa inaiba itaka beru. Bale njoba na imikaka bambani. Utakuta mwenye na imika nani, ye mwenyewe ni wachini sana. Lakini banamambia imika nani, ni watu. Ni watu wanawaweka. Hawa wa chef de l'état wanaweka na watu na mavua zetu. Mwende mbachadura.
cette fois-ci, Moussichabou est viable, Moussichabou est wat, Moussichabou est viable. Mon ami Fouad, moi, Christ, on a acquis qu'il y a dans les partis politiques. La quille partie politique est baille. Quand on a eu candidat, il y a eu Tachapatan, il y a eu un Dogoya, on mourisait ou comme parti politique gagne. Quand on a eu parti politique, il y a eu Chakaou à Inchi, ou si vous partez à Kavra, moi, il y a plus de compatis à Yo et tout. Ah, on a eu Valé Chakaou, moi, Jokile. Unawai kuchagua watu na hujui mtu iko wapi, hujui chenye kitafika. Katika nchi zingine hawachaguaki watu, wanachaguaka njoo parti politiki. Kama unayasema hii parti politiki, njoo ya muuaji. Usipande vua yako ndani, njoo ya mwizi, acha mpana vua yako ndani. Njoo ya menyeba liharikishaka, acha mpana vua ndani. Hata ni ya baba yako, usimupe unamwambia huko mtu mbaya, juu naenda kwa uwaji. Unanipatia hayo basi. Nani deputy, nasema mbaya. Musomu sana. Yeye ni wa parti politiki. Lakini kama anakwenda ni ya parti politiki mbaya, hapana kumchagua. Sina wako deputy wewe pale chini. Na mwenye niko pale. Tosha kashina ni kuone deputy. Aha. Na mwingine bale ni watu yetu. Usimupe vua kama iko ndani ya parti ya kuoza. Bale. Umupe vua kama unajua iko ndani ya parti yenyewe ilishaka kufanya kitu tukaiona. Hao ni parti ya test. Kama tunateste parti politiki pale tutapana mabwa zetu. Cette fois-ci kwa Wakristo wote nitalalamika, nitaendelea, nitaendelea mpaka siku ya uchaguzi. Mpaka siku ya uchaguzi, na sasa tutafunga. Mnifunge tu. Kama Mungu alisema atenda mpizo kwenda kuhubiri watu taeni. Sasa ninarudia, nitarudia niko kujiridi tu. Na nani atanifunga, utanifunga utaanzia kunini yako. Nikakukula chako. Halafu, mnifuate. Wale watawala ni sisi tunawachagua, ni sisi tunawaweka. Lakini hapa mtafsiri wa ndoto anasema lile jiwe uliloliona ambalo halikufanywa na mikono ya wanadamu likawekwa na mwingine. Maana yake ni Yesu Kristo hakupata api yoyote au msaada wowote kule mbinguni. Hakuna. Mungu tu aliuliza ni nani anayeweza kwenda kwa ajili yetu. Yesu akasema niko hapa. Mungu akasema uende kwa ajili yangu. Yesu akaja akapana uzima wake. Useme tu amini. Manabii walikuwa wameshamuona miaka ya mtoshi. Sifa kwake. Alo, alo. Na sababu hakuwekwa na wanadamu, hakuna mwanadamu anaweza kumtosha. Hata hakuna mwenye kutosha Yesu. Yesu ni sawa sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu ni pasa grafos. Yesu ana kosa ndani yake. Mungu alimujaribu kule kwake, hakuna kosa. Alikuwa duniani, Herode alitaka kumpepeta sababu hakukuwa na kosa. Hakumfaulu. Shetani alipima, hakumfaulu. Hata Herode wakati wa pili sasa anataka muuishe. Biblia Herode alisema nililota ndoto kama yule ni mtu mwenye haki. Asishtakiwe na asiguswe. Useme tu amina. Wewe unaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa mtakatifu kabisa sababu aliwekwa na Mungu. Hakutenda mabaya. Alikuwa anasaidia tu watu, naponya wagonjwa, nafufua wafu, analeta chakula, neno lake likawa na uzima. Hata wengine walikimbia, wengine walikosa mikate. Anauliza Petro, na wewe utaniacha? Mnamwende basi, mnamwende. Ni Petro akamwambia tutatoka kwako. Sababu kwako kuko neno lenye kuwa na uzima. Mbashiri. Yesu hakuwekwa na watu. Na ninapenda kuambia huyu nabii
kuzaliwa anaona ya kwamba atawekwa na Mungu atasimikwa useme tu amina. Amen. Yesu ana parti politiki parti yake wanamemba wa ile parti ni sisi. Amen. Yeye anaitwa Kristo mpakaliwa sisi tunaitwa wa Kristo. Amen. Jo parti yetu. Mungu asifiwe. Amen. Hapo pagani ndipo kwa kuposema kandidature. Ba Kristo bangekuwa mnabaacha kusema. Mbaachi. Kama Mungu atatusaidia katuchague tu ba Kristo mwa hii province. Juu kama ni ba Kristo tunaenda. Tunabambia mko watoto ya baba yetu. Mfanye hii, mfanye hii, mfanye hii. Kama ni gouverneur na gouvernement yake. Kama wakushinda kufanya hivi, kama alitoka Philadelphia na tunasikia aliiba tena faranga za watu, alikula faranga za barabara, tunamuonya, tunamwambia rudisha zile faranga, anasema nilisha kumeza, tunamwambia hey, vile ulizimeza tutaenda kukutenga, tunaitana hapa, tunaambiana ule watumike mwenye tulifanya kuwa guvernere kule. Iko anakula vya watu na hataki kutengeneza. Na radio tunaambia wenzetu kwa turele. Mbote. Mwisho tunatangaza, tunasema tulitenga hapana ule watumike, watumike mwingine mwingine. Tulitenga ule guverneur sababu aliiba vya watu. Tunamtenga tu. Mnaitika kama hili inawezekana? Tunasikia kama mama iko na adhabu mimba fasi fulani. Iko na bibi ya fulani, tunasimama tunamuona akisema anasema Mungu na sisi tunamwambia kumbuka huko. Oh, anasema ndio utaacha, ndio nitaacha. Sasa tunamsikia mara ya pili tunaenda. Safari ya tatu anakuwa kwetu kama mtoza ushuru. Vile nchi inaweza kutakasika. Amen. Lakini leo tutasema nini? Tutasema na parti politiki utaanzia wapi? Kama parti politiki iko na nguvu mwinchi njoo inatawala. Alo alo. Niliwaambia nini juu ya rais wetu? Niliwaambia iko prétendant nani? President. Niliwaambia leo ana regne lakini hagouverne. Mnaiona hivi? Ana regne lakini hagouverne. Gouvernement ya mwingine, parlement ya mwingine. Na yeye iko pale kusema, lakini kama hana guvernema hakuna fasi. Lakini siku wa Kristo wataanza mtawala, tutaombaga Mungu, tunamwambia Mungu tusaidie badepute bote bawe wa Kristo na bazunguruke ule Mkristo. Sasa nataka kuiba, namwambia pale kwenye unakusa ni mwiko wetu. Problemu yenyewe tuko nayo ni sababu anaiba huyu Mkristo, anamwambia acha. Upagani anamwambia uendelee. Tuone kama tutaji. Utajiri ya muda mfupi ni ya bure. Lakini kwenye ninaenda ni wapi? Ufalme huu hautatoka hata milele. Nao ni wa nani? Ni wa Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Ninapenda kuambia, hamkudanganyika kumchagua Yesu. Hapana. Hata tuko hivi, lakini Yesu atafuta kutawala. Amen. Jina lake libarikiwe. Amen. Nisema niliwaahidi kuigusa leo, lakini mwende kuisoma ya Zakaria 14, mtaona ya kwamba atashuka Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwanza tulishasema juu ya baragumu, tulishasema juu ya kupokea taji, tulishasema juu ya watumishi wa Mungu waliomtumikia namna gani watapokea. Lakini kwenye tulifikia sasa ni kwamba baada ya ile raha yote mwana wa Mungu atashuka. Amen. Juu ya mlima wa Mizeituni. Sura yake ya 14. Sasa saa ilishapita, tutakutana na baadaye, tutaieleza na kueleza sura ya 19 namna gani mtawala mkuu wa dunia atafungwa, na sura ya 12 za Ufunuo zile namna gani tutatawala. Hata shetani anayekusumbua leo usiogope. Tutaonaga vile wanamkamata na kumfunga. Watamfungaga tu. Hawa nabii wa uongo katika sura ya 19 tutaona namna gani watawafunga tu. Na nani atafanya ile mamlaka? Ni Yesu atakuwa anaambia malaika wake kusema kwenda kukamata nabii wa uongo.
wende ukamate mnyama, tupa ndani ya ziwa la moto. Wale ndio watajirojire moto kwanza. Shtani yeye watamfungata, watamwambia bakia pale miaka 1000. Siku ile miaka 1000 itaisha na sisi tutakwenda tumeshaendelea. Sisi wa Kristo tutakwenda. Lakini Mungu awape ujasiri. Msiachane na kanisa. Hata tu nateseka mjikaze ndani ya kanisa na mtumike kwa uwezo wenu wote. Mimi nina imani ya kwamba Mungu atatubariki. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe ni Baba wetu. Wewe ndiwe Mungu wa milele. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu. Wewe ndiwe Mungu mwenye mamlaka. Wewe ndiye Mungu anayeweza yote. Wewe ndiwe Mungu asiyeweza kushindwa. Wewe ndiwe Mungu unayeenea. Kubali Mungu kubariki hili taifa letu. Kubali Mungu kubariki viongozi wetu. Kubali Mungu kubariki Wakristo wote. Na Kongo uibariki. Uinyeshee mvua ya mbingu. Hii corona ishindwe katika jina la Yesu Mwokozi. Kusudi wanadamu wakose visingizio. Ufanye ishara Bwana. Amani iwe. Ufanye ishara Mungu. Ufanye muujiza mwamba wa wokovu wetu. Watu wetu wote waishi. Hata mmoja asife na corona. Kwa jina la Yesu tunaomba. Hata ile mikrobe kwenye imeingia uiharibishe. Neema yako iwe juu ya kanisa. Wote wa kiume na wa kike uwabariki na ubariki mashamba zao, gala zao, mafugo yao, kazi zao, wabarikiwe sana. Wale wote wanaopenda kazi yako uwapende Baba. Amen. Amen.